Yeah, the sky hopper, ndani ya Barikiwa Studios. Walifikia kutafuta mali kwanzia mkato mkiti ya maana, kumbe ni laana. Sikiza ngome ya kuelimisha. Yeah, sikiza story. Kwanini watafuta mali mama? Kwanini watafuta mali baba? Fuwani wengi wamepoteza maisha yao. Fuwani wengi wamefungwa gerezani. Alipo mjane alikuwa na watoto sita, kila kibarua alipewa haku sita. Ashugulikia watoto siku zikipita, ajoko mbivu life itakuwa vita. Siku moja rafiki yake akampigia, kamwambia kuna biashara anamuitia, safirishe miadarati ni akaitikia. Alafu donge nono wangempatia, kabla ilikuwa hatari yalifurahia. Kapanda matatu watasafiria, polisi wasimamisha kuwaangalia. Alipatikana nazo akaanza kulia, miaka 50 jela wakampeleka. Ajokutoka huko atakuwa amezeeka, watoto wake walibaki wanateseka. Njia mkate mfanya tabu kuongezeka. Kwa nini watafuta mali mama? Kwa nini watafuta mali baba? Fuwani wengi wamepoteza maisha yao. Fuwani wengi wamefungwa gerezani. Kijana kama Nairobi kutafuta kazi, akupata pesa tu nyumbani kwa wazazi. Takazubaki anwe chakula na mavazi, na koti ya nyumba mali ataweka malazi. Hakujua mji unapanda shuka kama ngazi. Baada ya muda akafutwa kazi, akaishiwa kaparara kama viazi. Alikula tabu na kijiko mdomo wazi, akaamua kujiunga na vijana wa mtaani. Kwanza uhalifu hiyo ndio ilikuwa plani, kwa bahati mbaya baada ya kuiba mali fulani, alikuwa wa mbele ya umma hadharani. Oh, maisha litamani, aishi kwa raha anue vitu za tamani. Katumia njia mkato kutafuta mani, akaka kacho zazi hawana amani. Kwa nini watafuta mali mama? Kwa nini watafuta mali baba? Fuwani wengi wamepoteza maisha yao. Fuwani wengi wamefungwa gerezani. Kwa nini watafuta mali mama? Kwa nini watafuta mali baba? Fuwani wengi wamepoteza maisha yao. Fuwani wengi wamefungwa gerezani. The sky hopper, Daniel Barikiwa Studios.